Hivi ni mimi sija kuelewa au wewe umeshindwa kunielewesha mimi? Unawezaje kuolewa na mtu mwingine aliyakuwa wewe unajua ni mpenzi wangu mimi? Mimi nimeshachoka. Uvumilivu umenishinda kwa kweli. Yaani nikwambie tu ile ukweli. Wewe mwanaume gani kila siku kesho kesho mpaka lini? Wewe mwanamke unataka kucheza na akili yangu wewe? Unajaribu kucheza na akili yangu, si ndio? Hivi mimi nimepoteza vitu vingapi kwa sababu yako wewe? Nimepata matatizo mangapi kwa sababu yako wewe? Mimi nimekaa paka polisi kwa sababu yako. Afu leo hii kila isiraisi tu unakuja unaongea nahitaji kuolewa na mtu mwingine, nahitaji kufanyaje? Nini? Hilo sio stahili tulishaniongea mimi na wewe. Kama gani? Mimi nakwambia kweli siwezi. Niache, mimi nishapata mwanaume niache niolewe. Huyo mwanaume ana gani uweze kupambana kwa ajili yangu? Nikwambie tu. Kama akili yako inakuongopea kwa staili hiyo, basi hiyo akili yako itoe, iweke pembeni na uisafishe uirudishe tena kwenye kichwa chako. Ila swala la mimi na wewe kuachana lisahau. Yaani ni alipo. Na hakuna mtu yote anayeweza kunitenganisha mimi na wewe. Tumekaa miaka mingapi? Zaidi ya miaka 6 niko na wewe. Afu leo hii unakuja kila sidaisi tu, nataka ku nini wewe? Wewe unajidanganya. Kwani wewe ndio umepoteza muda peke yako? Mimi muda wangu niliopoteza kwako uone. Eh? Unaona kwako tu. Kila mtu kapoteza muda kwa mwenzake. Na siwezi kuishi na wewe kwa sasa hivi, naomba unielewe. Mimi mwanaume ina gani lakini familia yangu inaizalilisha. Wewe vipi? Wewe jiongeleshe hivyo unavyojiongeleshe. Tena jaribu kujiongeleshe hivyo hivyo kama unavyojiongeleshe. Ila kaa ukijua hauwezi kuolewa na mwanaume mwingine yoyote yule zaidi ya mimi. Na hilo swala halipo. Yaani kama unahisi lipo, hilo swala halipo na haliwezi kutokea. Kwenye kuongea upo vizuri sana. Lakini mimi sitogopa maneno yako. Yaani nikwambie tu ule ukweli. Kwa sababu nimekuvumilia na umeshindwa kunitimizia na mimi sasa hivi muda unaenda. Eh? Nataka kuolewa, nataka kuwa na familia yangu. Lakini sioni hata chochote unachokifanya. Na hii design na kuona unazurura tu. Upo tu. Mimi nifanyeje? Ah, wewe ina maana ahadi zote ulizokuwa unanipa ulikuwa unaniongopea. Wakati unakula vipesa vyangu, unanichunachuna, mimi naangaika nateseka, nakaa paka polisi kwa sababu yako. Afu leo unakuja kile stress, nataka ni wewe. Utachagua moja. Either uolewe na mimi au maisha yako yote uishi kwa mateso. Mimi ndo nakwambia, siwezi kukubali uolewe na mtu mwingine yoyote zaidi yangu. Hilo swala halipo na halitotokea. Unanitisha mimi, si ndio? Mateso gani ambayo nitakayoishi? Eh? Sikiliza. Fanya unachotaka kufanya. Fanya chochote kile lakini mimi sitojali. Nimekuvumilia, nimechoka, lazima niolewe. Ama tisho vyako mimi siviogopi. Nikwambie tu ule ukweli. Kwa sasa hivi nimeamua kutafuta mwanaume ambaye naona kabisa huyu anafaa kuwa mume wangu na nitaolewa na baki na maisha yako. Zawadi. Aha, unajifanya mjanja, si ndio? Unajifanya mjanja. Sasa endelea kujifanya mjanja hivyo hivyo. Nakwambiaje endelea kujifanya mjanja? Mimi nitakuonesha wewe. Wewe usifanye mjanja wewe, nitakuonesha. Endelea hivyo hivyo. Nitakuonesha wewe. Wewe sito unatafuta nini lakini? Eh? Unaanza kunivutavuta hapa. Haya mwanaume alionitolea barua ndo anapita ananiona. Unaona fikiri hata nifikiriaje? Unasemaje wewe? Kama kuhusu hiyo barua, mimi sito mtu wa kwanza kuleta kwenu barua. Si ni vile tu mama yako alileta tamaa baada ya na baba yako kunitajia mahali kubwa milioni 5. Wewe umeleta barua lakini uweza kukatoa kila kitu hadi mahali kashato. Haya unasemaje? Sikia ngwambie bwana. Umeshanipotezea muda wangu mwingi. Nimeshakaa paka ndani kwa sababu yako. Mashamba ya ulisi yote nimeuza mimi kwa sababu yako, tulikuwa tunalumbua. Leo hii unaanza kuniambia habari za milioni 5, habari za nini? Oya, mimi siachiki kwa staili hiyo. Kama utapeli utakutapeli, mimi unitapeli hivyo ujue. Kwani wewe mwanamke nipo peke yangu? Mbona kuna wanawake wengine wengi na wengi tena wazuri tu? Kwani shida ipo wapi lakini wewe umelogwa eh? Pia bali wanawake wazuri, shapoteza muda wangu. Eh? Umeshaniumiza kwa mambo kibao yani eh? Ushakula hela zangu kibao, alafu leo unakuja kuniambia eti kila isiraisi tu eti wanawake wapo wengi. Kwa nini kipindi hicho wakati nakupa hela usije kuniambia bwana wanawake wapo wengi wagee hao eh? Kwa nini unachukua unakula? Sikia. Mimi hayanihusu. Kama hivyo vitu vishapita. Kwa hiyo naomba uniache na maisha yangu, sawa? Sifuatiliane. Tena sida nakwambia tusisimamishane siku nyingine hapa mambo kama mimi sitaki. Kwanza ukiangalia nyinyi kwenu kwenu mna tamaa. Mimi nakuchana nyinyi kwenu mna tamaa. Wewe una thamani ya milioni 5. Wewe unanitajia mahali milioni 5. Milioni 5 yani unafanyaje? Nanunua nini yani? Milioni 5 nanunua nini? Si nanunua kiwanja hiyo na najenga vyumba viwili. Milioni 5 wewe mahali yako milioni 5 wewe.
mmekaa na mama yako huko mmeona sio kwa sababu hivi vipi na vile una milioni 5 milioni 5 hiyo vipi yani milioni 5 ya nini yani milioni 5 yani kwio yani milioni 5 ipi yani eh ipi yani kivipi yani mpaka nilipe milioni 5 wewe baili eh kwa milioni 5 kaiona kubwa mwenyewe mwenzako katoa zaidi ya hiyo upo wewe kama unataka bei rahisi nenda kaoe hapo 2000 3000 kaoe lakini mimi nataka milioni 5 huna basi niache nasemaje kama ulikula cha kwangu yani kama ulikula cha kwangu chochote kile oya wewe utaolewa na mimi au uolewe na mtu mwingine yoyote sasa jichanganye alafu uone jichanganye yani jichanganye polisi umekaa mwenyewe mimi ni uzembe wako mwenyewe ndio ulokupeleka polisi kwa hiyo baba naomba uniache tena nakwambia hivi sida sida usinitafute tena ukome siku nyingine kuniona wana wanasimamisha nitakuja kufanya kitu kibaya hata mwanamke wa hali yako na wala sio mimi siwezi kuona mwanaume kama wewe hapa tu umeshindwa kutoa hiyo hela haya si mtenda kukana njia mimi wewe sitaki niache Nyi mna tamaa, mimi nakuchana nyi mna tamaa. Yaani wewe unataja mimi milioni 5, afu na wewe unasaradikia kabisa. Milioni 5, milioni 5. Kiangalie vile. Milioni 5 nanua nini yani? Nanua nini hiyo milioni 5? Milioni 5 sio nganunua pikipiki ni wape watu waendeshe pale wanalipa kwa mkataba. Mpuuzi nini wewe? Mimi stoi mahali hiyo milioni 5 nitalipa mahali kutokana na wewe hapo jinsi ulivyo. Huna thamani ya milioni 5. Kunde ndio tabu kwenda kwa familia zenye njaa. Hii ndio shida hii. Wapuuzi kabisa. Milioni 5 stoi na uolewi zaidi ya mimi. Uzi wewe. Nataka ujinga hapo. Wakulu. Huu ndo ulithi pekee mlioniachia mkwenu. Na kwa muda mrefu sana tangu umeniachia sijawahi kuutumia. Ila kwa sasa nahitaji kuutumia urithi huu. Kwa sababu kuna mtu ameniletea dharau. Kuna mtu amenisaliti. Wakulu. Niliambia mtanisaidia na sitoweza kushindwa pindi nitapokuwa na matatizo. Sasa hivi nina matatizo. Nataka kumuona anateseka kama yeye alivyonitesa mimi. Nataka kumuona anahangaika kama yeye alionifanya mimi moyo wangu unahangaika. Wakulu, kwa nyinyi pekee ndio ninawategemea. Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie wakulu. Naomba mnisaidie wakulu. Naomba mnisaidie wakulu. Nataka kumuona anateseka. Nataka kumuona anajua wapi alipokosea. Nataka kumuona aelewe thamani yangu. Wakulu, naomba mlipokee hili kutoka kwa mjukuu wenu. Jumanne. Ah, bwana Ngonyani. Niambie Jumanne Mbangulima. Fresh ndugu yangu vipi? Ah, safi. Niambie ndugu yangu. Sasa ndugu yangu unajua unatoka matembezi au kazi? Mimi natoka kazini sasa hizi. Unajua tena mimi pale nyumbani nikitoka mwezi mbili, mwezi mmoja na nusu, eh? Ndio kazi zetu hizi si wa Tanzania. Ah, au sio? Sasa Samani kwa maswali ambayo ninakuuliza ama kwa maneno kama kiukela, mimi naomba tu unasamea ila mimi nazungumza tu sijui kiukweli. Hivi kuna safari zingine za lazima, kuna safari zingine sio za lazima. Sio kila safari ifanye kuwa lazima. Unapotoka ujue nyuma kuna nini kinaendelea. Afu ujue maisha huko yanakuaje nyuma, umeacha vipi? Safari hiyo safari gani ambayo haina maana ambayo mimi nitaikosa mimi? Hebu niweke sawa ndugu yangu, sijakuelewa. Hebu neke sasa, sitakuelewa unajua. Hakuna maana yote. Hapo tena hapo hakuna maana kwa sababu kwa upunguze safari tu zingine usizifanye kwa za msingi sana zitakupotezea mambo yako. Unajua kuna kitu unanificha hapo. Nataka uniambie lakini unaona kama unakuja unatoka, unakuja unatoka. Hebu nyoosha ndugu yangu, weka kwenye mstari. Weka kwenye mstari. Unamaanisha nini? Aka mimi. Sifahamu chochote kile.
Ngonyani, mimi Ngonyani. Ah, ndugu yangu Jumanne, ningekuwa najua ningekueleza kila jambo. Kwamba mimi naishi na mke wangu. Namaanisha mlinzi mkuu ndani ya nyumba ni mke wangu, hamna mtu mwingine zaidi ya mke wangu. Kwa hiyo ulinzi wewe unahitaji mimi niweke pale ulinzi gani labda? Sijakuelewa ujue. Unajua ndugu yangu mimi unavyozungumza unachanganya katika kichwa changu. Nashindwa kuelewa unamaanisha nini. Hebu funguka kwanza. Eh? Hebu niambie kama kuna kitu chochote kinachoendelea ili nipate kujua. Usinifiche fiche kama hivyo. Jumanne, unaona? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba usiku na mchana. Usiku wa kwao, mchana wa kwetu. Hiyo ndio ilivyo. Wewe si kipofu uone? Basi utakuja kuona iko siku. Unajua mesali zako na maneno yako ni mafumbo tosha kwamba kuna kitu kinaendelea. Sawa? Na wewe ni swaiba yangu na rafiki yangu. Ni muda mrefu sana. Ninapoangukiwa mimi, sawa, lazima na yeye kidogo uathirike, kwa sababu unapokuta kitu kibaya mimi siwezi ngakuacha, lazima nikwambie. Hebu niambie kwanza rafiki yangu Ngonyani. Kuna nini kinachoendelea mimi ninapoondoka? Unajua nafanya mambo mengi sana, nahangaika sana, ninapata tabu siku kucha siku mchana, kwa sababu niweke sawa familia yangu. Kwa hiyo kama kuna vitu au kuna mtu ambaye ananiharibia, anatia doa kwenye familia yangu, bwana nieleze kabisa nichukue maamuzi kuliko unavyonificha ficha hivyo. Zimu ulikujualo alikutafuni ukaisha kaka. Yaani siku zote tunaambiwa wewe ni kipofu, endelea kubakia kuwa kipofu. Unaona atabakia kuona. Ila kikubwa tu jitahidi nyumbani kwako kuweka nini? Ulinzi. Ili kusaidia kwenye mambo fulani. Au sio? Sana mke wangu. Pole. Ah, pole na wewe. Hii juisi wewe umenunua wapi mke wangu? Mbona ladha yake tofauti na unavyozoea? Ipoje mbaya? Mbona ladha yake tofauti na unavyozoea? Yesi mwangu, sina kununuliaga hiyo unakunywa. Unakunywa maana? Nimenunua hapo juu kwa maajabu. Naona tofauti. Hebu ionje. Sukari tu ndio imekuwa ndogo, lakini iko sawa. Mama ajabu sasa hivi anazingua bwana. Yaani haili bora ungeenda kwa mama Asumani pale kidogo juice zake sasa hivi anajitahidi. Mama ajabu anapenda kuweka kemikali kibao. Mpaka juisi na kuambaya. Okay, tuachane na haya mke wangu. Kuna kitu leo nataka tuongee. Kuna mtu amenichanganya sana. Ananiambia habari ambazo simuelewi kabisa ninamaanisha. Kitu gani na mtu gani? Ngonyani. Eti ananiambia bwana sasa hivi ukiwa unatoka nyumbani kwako basi natakiwa uache ulinzi. Sijamuelewa kama anamaanisha nini, kwa sababu mlinzi ni wewe mke wangu hapa nyumbani. Sina mlinzi mwingine, nitamweka nani? Aliyakuwa wewe ndo nimeshakuzoea, nikiondoka nikirudi. Nilivyokuacha ndo vile vile mke wangu. Ulinzi gani na utajimi ni muweke? Ndio kakwambia hivyo tu? Mimi najua mtu gani kumbe huyo. Hivi mke wangu, kwani unajua kama rafiki yako ana mambo yake? Yaani kusema kweli nikwambie tu wewe kweli. Mimi na rafiki yako sijai kumkubali hata siku moja. Kwa sababu kabadilika sana, yani ana mambo ya kike. Simkubali hata kidogo, yani simpendi. Nakwambia. Unavyosema mambo ya kike hata mimi pia unanichanganya. Ya kuelewa na maanisha nini? Kwamba yule sasa hivi kawa mbea,
au kawa nani? Kwa sababu bwana Ngonyani ilo mzoea mimi na habari alizonipa ni tofauti. Ya mzoea kwa vile kwa kweli. Yaani kaongea kwa kumaanisha kabisa na maanisha kuna kitu kabisa likicho jificha. Na ndio maana mimi nimeshindwa kuvumilia nimekufuata mke wangu. Naam. Yaani nikisema mambo hivi simaanishi yeye kama mwanamke. Sawa. Ila sasa hivi muda wote unaweza kumkuta kuna wanawake, anaweza akachukua neno hili akapeleka huku watu wanagombana hapa mtaani. Yaani sasa hivi watu wengi hawaelewani hapa mtaani kwa ajili yake. Yaani amekuwa mbea mume wangu. Na ndio maana nakwambia, yaani hata maneno yake alikwambia usimfatishe chana naye. Wewe unataka kuniambia mimi kuniamini mpaka nakwambia yeye mtafute mlinzi sije mweke hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi sifai kulinda. Nakuamini mke wangu. Tena kuamini sana. Zaidi ya sana. Na sioni utofauti wote. Mimi najua unanipenda na mimi pia nakupenda. Na ndio maana naondoka na kuacha hapa. Sikuwekea hata mfanyakazi labda akulinde. Eh? Sina wivu wa kupitiliza ni kwa kifupi ndio hivyo. Sababu nakuamini, nimekaa muda mrefu na wewe. Ila saa watu hivi tunavyoongea ongea wanakuwa wanachanganya sana. Ila okay. Kama umesema hamna tatizo haina shida. Basi mimi nimekuelewa mtu wangu kwa hilo. Sasa mume wangu alafu acha kuwa na mawazo. Ndio kwanza umerudi. Eh? Inabidi tukae tufurahie. Unajua umeondoka muda mrefu. Nashangaa tena unakuja unaanza kuwa na mawazo hayo. Sijui ni Ngonyani, sijui nani. Achana naye. Ah, mwanangu mbona mkeo yuko fresh tu? Usisikize maneno ya watu. Yule mshikaji mimi alivyonifuata. Ndio. Alinisimamisha kipindi nipo safarini. Eh? Nina uchovu wa safari. Vile vile na uchovu wa kumuona mke wangu. Na maneno leo niambia ali kama alinichanganya kidogo. Na mimi nilipofika nyumbani sikukaa kimya kwa sababu ile kitu kinamhusu mke wangu. Ilibidi nimuulize mke wangu, je, kuna hili na hili na hili. Mke wangu na mimi akanihakikishia, mume wangu sio asikiza maneno ya watu. Wengine hao ni nuksi wanatugombanisha tu, eh. Nikamuelewa kwa sababu unajua mimi mke wangu namwamini sana. Tena zaidi ya sana. Hajawahi kunifanyia kitu kibaya chochote kile kwenye ndoa yetu. Tokea nianze kumuoa. Kwa hata maneno nilivyosikia mimi amenichanganya sio siri, super nichanganya. Ah, kwa mimi binafsi kwa wewe shemeji, hiyo iko vizuri sana. Sababu mwenyewe sometime pale naweza nikaenda nikaomba maji ya kunywa nikanywa huyo nikamtania tania kidogo nikaondoka. Lakini pale toka ninavyoenda sijawahi kuona mazingira yote pale ya ajabu. Ah, so wewe tu unajua mke wangu mimi kila mtu anamsifia kwa tabia zake nzuri, eh? Mke wangu mimi kishafika kipindi kananiambia kabisa nimpeleke madrasa. Yote hao najua kabisa ndoa yangu inakuja kuwa ndoa njema mbele yangu. Mbona utakuhakia kweli ndugu yangu? Wasikiza maneno ya watu. Moto utakuhakia. Sababu we sometime unasafiri paka miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne sometime. Lakini ukirudi nakuta mkeo bado yuko fresh tu. Usisikize maneno ya watu. Usisikize maneno ya watu kabisa. Hao wanakuharibia wewe. Wataka wewe muache, wengine wanaingia. Yeah. Sababu wewe mwanamke uliyompata sasa hivi kanyoka ni moja kwa moja. Tofauti sasa hivi na wanawake wa sasa hivi. Nzuri, mke wangu mpole, anacheka na watu vizuri. Kwao naye kuna mimi ninaposafiri nataka apate nafasi ya kuongea na mke wangu yani awe yeye imenyooka. Yaani mefika zangu zinipa hivyo huko Ngonyani atakuwa anamtaka mke wangu. Basi ndio hivyo ndugu yangu, usisikize maneno ya watu. Yaani wewe ufanye hivyo umefanya vizuri kwa kweli yani. Lakini angekuwa mwingine, ah sasa hivi ngo hapa tosha hivi kuta shemeji kasha vimba au mwenyewe ushampiga piga si unajua. Lakini wewe umefanya vizuri. Mimi ndio nakwambia. Ni kweli mwanangu, mimi nimekuelewa sana.
Mbona mwanangu unavyoonekana una mawazo mengi sana. Kichwa chako kimejaa sana mawazo. Tatizo ni nini? Wewe acha tu ndugu yangu. Sio acha. Hebu niambie tatizo ni nini? Niliyoyaona leo ni kubwa kuliko. Unajua ndugu yangu Ngonyani, ulivyokuwa unaniambia kwamba nyumbani weke ulinzi, mimi nilikuwa nakutafsiri vibaya sana. Na fikra zangu zilinipeleka mbali tofauti. Lakini kumbe wewe uko na maanisha tofauti kabisa unavyomaanisha. Kwa macho yangu nimeshuhudia. Kumbe mimi mke wangu ni mchawi. Eh? Yaani mke wangu sasa hivi anakuwa na wanga usiku ni mimi nalala yanatoka. Mimi ndo maana nikakwambia, tangia mara ya kwanza. Bwana, uweke ulinzi nyumbani kwako. Na sio kila safari uifanye lazima. Nilikuwa na maana. Ila yote nilitaka ikusiku ujionee mwenyewe. Alati kama mimi ningekwambia mapema, ungeona mimi mbaya, usingeniamini. Na ningekugombanisha kabisa. Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza. Kwa sababu gani mimi kwenye ndoa yangu sipati watoto? Kwa nini? Pia nilikuwa nashangaa sana. Unajua mke wangu mimi kwa anisha waaminifu wote. Simu zake nilikuwa nashika, message nasoma, nafanyaje masaa 24. Kumbe ni tofauti kabisa anavyokuwa anamzania. Leo hii mimi namuona tena anawanga mbele ya baraza letu, mbele ya nyumbani kwetu, nyumbani kabisa. Anakuja nazunguka zunguka pale anawanga. Da. Uchawi ni fumbo. Uchawi ni siri. Yaani uwezo ukajua kama hivi mtu mchawi kwa kawaida. Lazima uwe na macho uko na mbali. Na alafu mchawi unaweza kutoka hapo kwenda kwa mganga akakutengenezea duda akakuwekea ndani jini akakutengenezea hiki, yani ule ndio unaingia kwenye mfumo uchawi, unakuwa una uchembe chembe wa ushirikina. Uchawi na ushirikina ni vitu viwili tofauti. Ule mkeo ni mwanga, ni kigagura. Yani heli bora angekuwa msengenyaji, eh? Bora mke wangu labda angekuwa mbea kidogo, yani kidogo hiyo ni vizuri. Lakini kashfa za uchawi ni kashfa nzito sana, tena mzito mzito mzito. Sema ndugu yangu Ngonyani na yeye pia kwa upande wa pili. Umenikosea kwa kifupi yani. Kwa sababu kama ulikopo unajua mambo haya ratiba hizi, wewe usiniambie mapema mimi nikajua la kufanya. Mpaka ukanificha we. Mapenzi hayashauriki. Na mimi siwezi nikakushauri chochote. Ningekwambia mapema ungetafuta difu na mimi. Mimi sitaki tugombane. Na leo umejishuhudia mwenye kwa macho yako, kwa akili kichwani mwako. Kama unasokota dread au kama unasokota rasta sijui, kama unanyoa kipala ama kama unasuka, maamuzi ya kwako. Poa kaka. Maamuzi unayo mwenyewe. Kwa mimi sikushauri sana. Niwaacha nikale dongo mwanao. Imani? Eh. Akili kwenye kichwa. Tangia tena jaribu. Na kusema kasafiri sio kweli. Begi lipo ndani, kila kitu kipo ndani. Shida iko wapi hapo? Kwa kikosa kidogo tu kile cha jana ndio kimfanya yeye aondoke. Shida bado hapo, kuna mtu amenipa. Nani? Sijui. Asante. Mwanangu, ni mtu mpya. Nani naye? Hata ukipita bila kusalimia haitosaidia. Ila kaa ukijua mimi nilikuwa nakusubiri wewe hapa. Sasa sijui unawezaje kumpita mtu ambaye alikuwa anakusubiria wewe. Eh, au hizo hasira zako za kuachwa ndio unampa kila mtu. Wewe umejuaje kama mimi nimeacha? Ala, kumbe ujui. Ni mimi huyo ndio nilotengeneza mchongo mzima, mbomu mzima, mimi ndio nimeutengeneza. Eh? Ule si umeonekana unawanga wewe? Eh? Unaonekana unawanga. Unajua uchawi umeupata wapi?
Wewe ushawahi kuruka? Unamaanisha nini? Side. Iko unachokiongea ni cha kweli na umeyajuaje yote mimi nakuuliza? Bado hujasema. Wewe upo kwenu mimi niko hapa na vote na vijua. Wewe uogopi? Eh? Ulivyokuwa unakula hela zangu ulikuwa unaona la. Eh? Sasa umeyakanyaga. Nikwambie kabisa umeyakanyaga. Kwa hiyo Said wewe ndio umefanya mimi mpaka nimeachika. Wewe ndio unajua kila kitu, si ndio eh? Eh, ninachomaanisha unakielewa. Sasa hivi sasa kilanga komo. Kule ulipokuwa unategemea umeshaachwa taraka hizo. Tatu bila huruma. Sasa hivi unatembea tembea tu mtaani, kachokola au chizi mpya kaingia mtaani. Kazi unayo. Na wewe utasema tu, wewe utasema nyinyi mnadharau. Nyinyi mnatudharau sisi kisa kipato? Eh? Wewe uweze kunidharau mimi kisa mahali. Eh? Wewe uweze kuniacha mimi kisa mahali. Mnanitengenezea mchongo tu mnipige hela zangu. Mahali milioni 5 una mahali unaanza ya milioni 5. Nenda. Unaenda tu. Basi de, haya mambo yanaongeleka, tuongee. Mimi na wewe tuongee nini bwana? Mimi siwezi kuongea na chochote kile. Kwa sababu sina wewe mali yako milioni 5 na mimi sina hata mchongo kusema nina usikilizia kwa kupata hiyo milioni 5 sina. Ila nikwambie tu. Hapa bwana wewe umekulu mbwiru, umeyatimba tena umeyatimba ile ile. Ili ambalo umeonekana sasa hivi unawanga ili logo hili. Una kubwa kuliko linakuja. So nataka tuoneshane ukenge. Kubwa kuliko linakuja. Saidi. Nakuomba tuongee basi, kama haya yote unayafahamu, mimi naomba tuongee bwana, mambo ya kuongeleka tena anaisha. Unasusa. Yaani kama unasusa hivyo hivyo. Unaleta mimi mambo ya ajabu hapa. Yaani mimi kanipotezea muda wangu, kala vile hela vyangu, mashamba ya ulisi yote nimeuza, sasa hivi sina hata moja, natembea tu hata sieleweki. Eh? Nimekaa paka polisi kwa sababu yake. Alafu leo anakwambia nataka wewe. Sasa ngoja nakubali ngada tu ngada huyu, naomba nitampiga matukio huyu. Nitampiga matukio paka ile rangi inachuja, na bahati yake ile rangi ile pale ya kwake hajajichubua. Kama yuko amejichubua ile angekoma, angekuwa mweusi. Unapoenda upo unapenda kunifuatafuta? Ah, mimi sio kama nakufuata, ila ninapokuepo mimi na wewe ndio unapita. Vipi lakini unaonaje pale ulipolala? La eh? Pazuri eh? Unaonekana na yule umelifanya wewe tena. Hii? Sasa hilo la kuuliza hilo. Ni mimi huyo. Sasa kwa nini mimi kosa gani sasa kubwa nimekufanyia? Kama kwa mume wangu tayari ushafanya mpaka nimeachika. Sasa kingine kipi? Jamani si uniache na maisha yangu. Ina maana wewe ulichokifanya kwangu ukioni na uwezi kukiona na utasema. Mimi nasema tu, yani kwa vitu ambavyo wewe umenifanyia umeona ni sawa, si ndio? Sasa endelea kuona sawa, utasema tu muda ukifika. Wewe si umeona la kupotezana muda, alafu mwisho wa siku mitama yako unaanza kufanya vitu vingine Basi mimi naomba yaisha, yani tuishie hapo kwa sababu huku kuzalilishana, wewe unaanza kama leo umelaza nje, sisi na tabia tu nipo tu. Mimi naomba tuishie hapa. Basi mimi naomba unisamee. Ah, mna wewe umechelewa. Yaani umechelewa. Yaani issue sio nini? Yaani umeshachelewa. Yaani hicho unachotaka mambo kuongea umechelewa. Sio muda wake sasa hivi. Sasa hivi ni muda wa kazi. Weka tuweke. Sijapenda sasa hivi. Mimi nakwambia ukweli, sijapenda. Hii? Oh, mwanamke huyo. Yaani wewe umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Ulikuwa hujaviona vyote hivyo Sasa ubaya tu. Unasemaje? Ubaya. Oh.
kitaeleweka tu. Utasema mwenye kwa mdomo wako. Umbavu. Nilitulia vitu vingi sana kwenye familia yangu. Amemsaidia mama yangu. Baba yangu. Nyumba yetu ilikuwa mbovu, lakini yeye ametengeneza. Kwa nini sisi binadamu hatuonaji wema wa mtu? Yote yamefanya, lakini wazazi wangu hawakuona. Yote anayofanya ana haki ya kufanya, kwa sababu mimi ndio nilikuwa tulani lake. Alikuwa hawazi mtu mwingine yote zaidi yangu. Lakini mimi niliamua kutafuta mwanaume mwingine na kutaka kuolewa. Ona sasa, wewe uko wapi? Mwanaume mwenyewe ameshaniacha. Nabaki kuhangaika tu. Sibu, naomba unisamehe sana. Najua kosa la kwangu. Lakini so maamuzi yangu ni maamuzi ya wazazi wangu. Nikifanyaje na wakati mimi nimezaliwa? Nikifanyaje unafikiri? Lakini kwa sababu nimeshajua kosa langu, nitakuomba msamaha. Najua utanisamehe. Najua hayo yote yamepita, na mimi ni binadamu, kukosea ni lazima. Umeshamwagika, sina budi. Mimi naomba msamaha, nimeshajua kosa langu tayari. Yaani wewe bado hujasema. Kwenye kusema bado hujasema. Yaani wewe, haiwezekani mimi unifanyie ubaya alafu mimi kirahisi rahisi ndio naambia eti nisamee. Nikusamee nini aliyakuwa wewe mwenyewe umeataka? Tunatoneshana ukenge, wewe tuoneshane sasa. Kenge. Na mimi binadamu, kukosea lazima. Mimi nimeshajua kosa langu, ndio nakuomba msamaha. Mbona siku zote sijakupata na kuomba msamaha? Wewe mimi unanikataje mimi kisa milioni 5 wakati mimi nimefanya vitu vibaya kwa ajili yako? Eh? Mimi nimelala polisi wiki 3 kwa sababu yako wewe. Mimi nimeuza mashamba yangu ya urithi kule. Angalia, nyumbani kwenu palikuwa panavuja kama chujio. Kila ukikaa mvua ikinyesha maji yanapita. Haya, mimi nimeuza shamba langu nikaenda kununua bati nikaweka kwenu. Au mwisho wa siku mnanikata mimi kisa milioni 5. Kweli? Eh? Malengo yote nilopanga na wewe ukayaona yote hayafai. Kisa milioni 5 mmekataa kila kitano changu. Mbona mimi mpumbavu eh? Kosa yangu. Ani makosa ya wazazi wangu. Mimi walikuwa wananitishia kila siku, wananiambia ukitaja yale unataka wewe sijui na nini utakuta makopo sami ya nini. Alafu ukiangalia wale wazazi wangu, mimi ningekuwa chizi. Yaani wewe bado hujasema na nikwambie tu. Yaani wewe hapo una mpango wa kukupiga tukio. Yaani usijikuja leo kuomba msamaha, kesho ulikuwa nakulaza Ikulu. Na kulaza Ikulu pale asubuhi watu wameamka walizi wanakuonaona pale papa. Eh, na hivyo rangi yako jinsi ilivyo. Ah, alishababi wewe. Mbona kesi inakuhusu wewe? Wewe alishababi umetaka kujilipua pale Ikulu, unakuwa star ghafla ndani. Ndani unanyongwa. Oho. Hivyo yani utoboi. Ninyi wanawake na mimi mjifunze. Mtu kama una malengo naye, kaa naye mbali. Lakini mtu malengo naye huna. Unakula vitu vyake tu, unakula vitu vyake wakati malengo naye una. Alafu kesho unakuja kumwambia, "Oh, mimi nataka ndolewa mtu mwingine." Vipi yani? Kivipi yani? Hapo sijakuelewa hapo. Kide kwanza mimi ya milioni 5 naongelea mimi. Huyu mwanaume ataje toa milioni 5. Ndio kwanza anatoa 700 tu. Lakini ndio hivyo wazazi wangu sio nikopoa kutaki. Kwa hiyo ina maana kumbe nyinyi mmenikatalia mimi hapa kwa sababu ya 200. Ha? Kwa hiyo wema wangu wote mkaona si kitu kwenu. Oya. Nikuulize kitu. Uliza. Kwani wewe mchawi? Hapana, mimi sio mchawi. Mimi na bibi yangu marehemu anaitwa Biti Ndumbundu. Yaani Biti Ndumbundu huyo alikuwa na mikoba ndo alini kabisa. Mimi nilikaa ndani tu. Na mbona mtu yote akikusumbua? Mpe chuma. Chuma naelewa hapo. Yale yote nilokufanya ni mazingaombwe tu. Yaani hapa sijakuloga kifanya ni mazingaombwe tu. Mara watu wanakuona wewe unawanga, kwani wewe mchawi? Sio mchawi, watu wanakuona unawanga. Maana nimekutupa nje, maana nimefanyaje? Mbona bado? Na ndo nilikuwa nataka kupiga Ikulu sasa. Na kutupa zako Ikulu pale, watu wanakuona alishababi ndani.